mwa gui na chou sikia bahu gui na chou kia bahu na sia redo sasa dovu ikaambia mbwa nimeshika mimba nayo mbwa akamwambia hata mimi nimeshika miezi minne mbwa kazaa akaenda akauliza dovu mudu waliona leo bado yuko chao akamwambia wewe ngojea Mungu akapata mimba nyingine akazaa. Na unajua dovu inazaa na miaka miwili. Naye mbwa ni miezi minne. So kabla ya miaka miwili mbwa imezaa kama mara tatu mara nne. So inashindwa huyu mtu. Siku moja dovu akakasirika kuulizwa kila siku. Na wewe kweli ulikuwa na mimba? Unajua mimi nilimwambia wewe tukitutula unazaa. Tunalia kila kitu mimi nitazaa itatikisha dunia. Haleluya. Hey, that way to God. He shall renew the strength. Haleluya. Wale watamgojea Mungu inaweza chukua muda, lakini wakati itatimia watu watasikia. Praise the Lord. Kwa hiyo tuweza kuvumilia. Daudi anasema katika Zaburi 40 na mstari wa kwanza, I waited on the Lord patiently. Wait. I wish you got that. Patience is not how long you wait, but how you behave as you wait. Romans 8:25. The Bible says, if you are hoping for what you don't have, you wait for it patiently.